Mtazamaji, hatimaye serikali ya kaunti ya Kirinyaga imewapiga jeki wakulima kwa kuwasaidia kukuza miche ya mimea hasa nyanya kwa njia bora. Makundi ya wakulima zaidi ya 60 yamesaidiwa kwa mbegu bora za nyanya ambazo zina utashi mkubwa katika masoko mengi humu nchini. Kirinyaga huzalisha tani zaidi ya 1,063 za nyanya na kuwaletea wakulima zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kila mwaka. Na hii project inatusaidia especially kwa kulaze seedlings, na tukulaze seedlings tunauzia external farmers. If tukikosa external farmers, tunakuja tunajisaidia sisi wenyewe, tunachukua tunatoa fati kidogo, tunalipia, tunaenda tunapanda kwa mashamba yetu, na mtu anajiendeleza kimaisha. Ambapo ni vikundi mbili, kuna ambaye anaitwa Midhudhine Men na Ndindiroku. Wote tunawajengea greenhouse. Na right now, wakati katika ile preparedness ya kujitayarisha, cause watakuwa wakireceive hizo inputs pamoja na greenhouse. Haja yetu kubwa ni wakulima wapate pesa na waongeze mazao. Kwa hivyo tuko na furaha kupitia county government yetu ya Kirinyaga, kupitia our excellency our governor, kwa kutupatia hii mradi ya kulima nyanya. Ile challenge tuko nayo huku kwetu Ngariama ni hewa, lakini tuko na furaha kwamba tukipata greenhouse tutalima nyanya mingi na mazao itaongezeka.